Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la ajira sasa limekuwa ni mzigo kwa jamii. Vijana wetu wanasoma na wengi wamehitimu vyuo vikuu, lakini nafasi za ajira eneo iliyo rasmi zimekuwa ni chache sana, na hata zinapotoka zinakuwa na changamoto. Msemaji aliyotangulia Mheshimiwa Ole Kaita hapa amezungumzia ni namna gani bora sasa serikali ifanye, na mimi naendelea kushauri serikali ione namna bora ya kufanya mgawanyo wa ajira hizi, aidha kwa mikoa au kwa wilaya na hata kwa majimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapozungumza mwaka 2023, hakuna jimbo ambalo halina wasomi. Hakuna jimbo ambalo vijana wake wamekaa hawasubiri wamepata ajira, majimbo yote Tanzania. Lakini inapotoka nafasi za ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona tu wametoka kwenye zoni fulani au kwenye eneo moja fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo halmashauri 184. Kama nafasi ziko hata kama ni 2000, ukazigawanya kwa hizi halmashauri, alafu majiji ambayo pengine yanapendelewa zaidi yakaongezewa na manispaa, shida iko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi tu hapa tumeona watu wa polisi wamefanya vizuri sana, wamegawanya ajira zile kwa mikoa na kule mikoani wakazigawa kwa wilaya. Maana yake zimegusa eneo kubwa. Je, upande wa ajira hizi za walimu na madaktari, wauguzi na maeneo mengine ya serikali, mnashindwaje kuzigawanya katika mfumo huu ambao IGP wa sasa aliyepata nafasi juzi ameonyesha njia? Mheshimiwa na Mwenyekiti, naomba sana serikali ione hili jambo ambalo la kuigwa na la mfano. Ajira hizi zingatie uwiano ili wananchi walio wengi, na sisi wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwetu hapa hakuna mbunge kwa inapotoka nafasi za ajira anakosa meseji 10 au 15 za watu ambao wanataka kusaidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ule mfumo wenyewe mimi naona kama hauko sawa, ule ambao unahusika na ajira za watu. Unaambia mfumo ndio unachagua, utachagua kutokana na miaka, lakini unakuta ameajiriwa mtu wa mbele yake wa nyuma ameacha. Na mfumo huo unaangalia, wanasema tunazingatia miaka, unaangalia mtu mwenye miaka mingi ameachwa nyumbani, kijana mdogo amechukuliwa. Huu mfumo huu nini faida yake, Mwenyekiti? Tunaomba sasa serikali ione changamoto hizi, zinaumiza wananchi. Vijana wetu wanaanza kukosa imani na serikali yao kwa sababu ya matukio kama haya. Unachukuaje mtu ambaye hakuwahi kulima eti unamchukua akalime? Na wakulima wanaolima kila siku wapo, na vijana kwa maeneo yale wapo, ardhi iko pale. Kwa nini usichukue wale vijana walioko kwenye maeneo ilipo ardhi ukawawezesha kutokana na mipango yako ile, kuliko kumchukua mtu ambaye maisha yake amekuwa anaangalia katuni, amekuwa anaangalia bongo flavor, halafu leo ukamwambia akalime? Baba yake hakuwahi kulima, mama yake hakuwahi kulima, leo umwambia akalime? Inawezekana wapi, Mwenyekiti? Kuna mambo ambayo tujifunze, Mwenyekiti. Unamchukua mtu ambaye hajawahi kuvua, maisha yake yeye ni kijijini kulima, hajawahi kupiga kasia, unamwambia leo eti ukamfundisha uvuvi kwa sababu serikali ina pesa za uvuvi, umpe na chombo, akizamia kwenye maji hawezi kuogelea, unamsaidia nini mtu kama huyu? Mheshimiwa Mwenyekiti, unamchukua mtu wetu umerikuruti vijana kutoka JKT ukawape block farm walime, wakati wakulima wanaolima kila siku wapo. Tunafanya biashara gani hapa, Mwenyekiti? Kuna mambo mengi tumekosea huko nyuma, tujifunze kutokana na makosa hayo. Kuna wafugaji, Mwenyekiti, wako huko vijijini kwetu Joy Tigi, watu wanafuga, na hata hapa amezungumza hapa mzungumzaji wa kwanza amesema Itigi walitunga sheria watu wasifuge mifugo mingi, kwa sababu mifugo iko mingi, labda ndio maana wakakosea. Lakini mtu yule ambaye anafuga kila siku unampa elimu gani zaidi ya kumuongezea uwezo? Mjengee josho, mwekee ardhi bora ya malisho, mfundishe kulima nyasi, kesho atazalisha ng'ombe walio bora zaidi, na kama ni nyama atauza. Kwa nini umchukue mtu kutoka JKT ambaye baba yake hajawahi kufuga, yeye mwenyewe hajui hata tabia ya kukana ng'ombe, afu unamwambia akaenda akafuge? Mheshimiwa Mwenyekiti, kukana binadamu tu hapa, lazima ujue tabia za watu. Isembusi kukana mifugo.
Wafugaji wapo, tuchukua wafugaji wakafanya yale masuala yanayohusu mifugo. Tusichukue watu kwa sababu tu eti wamepita JKT, wamerikuruti watu na mna hela, mkawape kazi ambayo hawataiweza. Tumeona hili katika azimio la Arusha. Tulichukua mashamba, tukawapa watu wasiokuwa na ujuzi, mashamba yakafa, baadaye tukashindwa, tukaanza kubinafsisha. Tumechukua viwanda, tukawapa watu ambao hawana uwezo, leo tunalalamika. Bado tunataka turudie makosa haya, mheshimiwa mwenyekiti. Vijana wetu hawana ajira na wana, lakini wapo kule vijijini. Unachukua mtu ambaye alikuwa anakaa mjini, amesoma kwa sababu kapita JKT eti akapewa block farm. Kweli tutafika? Mheshimiwa mwenyekiti, tulikuwa na kilimo, kwa kilimo cha kufa na kupona, hivyo hivyo kilifeli kwa sababu tulikuwa tunachukua watu ambao sio wahusika. Juzi kulikuwa na kilimo kwanza, imeletwa matrekta mabovu, watu wetu wakawa wanashindwa kulima na matrekta yale, hata spare hamna. Baadaye wakawa na madeni makubwa, wanadai vitu ambavyo havifai. Kwa nini tusiwanyanyue watu ambao wanaweza kufanya kazi zao? Nenda kule Madaba, mkulima wa Madaba msaidie, njoo Itigi msaidie mfugaji wa Itigi afuge kwenye ardhi yake. Kwa nini umchukulie ardhi umpe mtu mwingine kwa sababu tu eti ametoka JKT? Mheshimiwa mwenyekiti, nashauri hili jambo tuliache na serikali iache kufanya vitu ambavyo ni vya makisio. Hakuna mahali tumefaulu kwenye hilo toka tumeanza, na bado tunakwenda kwa sababu pesa zinatengwa na serikali, basi tunataka tuwape watu. Ofisi ya waziri mkuu imefanya vizuri sana, wameweka yale ma vitalu nyumba, wakapewa vijana, wakaelimishwa na wanaendelea, kwa sababu waliwapa watu wanaolima. Unampa mtu, unamnyanyua kutokana na elimu yake, lakini na jinsi jiografia ya eneo husika. Leo mchukue mtu, mwenyekiti, kama nilivyosema hapa, lakini sekta nyingine zipo, mheshimiwa mwenyekiti, ambazo bado kuna changamoto kwa vijana. Wanatakiwa waendelee kupata ajira hizi, lakini namna bora ya kuwawezesha ni kupitia ofisi hii ya waziri mkuu.